أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Hapa tunarekodi kasida namba 2 na tunamshukuru Ahmad Lali na Said Athmani wa madrasa Tukulatain kutupa watoto hawa kuitikia kasida hizi na muimbaji na mpigaji muziki na aliyezitunga ni Muhammad Abdullah Bakathiri Kadara. Akutukuze zaidi neema kukushuki Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Muhammadi salamu tukuletea Inshallah mula wadudi neema takwengezea Akutukuze zaidi Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Wakutakia mazuri ulipo kukufikia Wakuya kujazi kheri kutwenesha jemadhia Wakutakia mazuri ulipo kukufikia Rabia kujazi kheri kutwenesha jemadhia Liwe tumi wa fakhari hakuna wa kukugia Liwe tuma wa fakhari hakuna wa kukugia Ewe mtume Muhammadi salamu twa kuletea Inshallah mwala wa dunine mata kwengezea Hakutukuze zaidi rehema Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama Na yote ulo ya sema ni kweli tumerithia Umetutendea wema kwa dini kutuletea Na yote ulo ya sema ni kweli tumerithia Liwe tumi wa rehema kwa wali mwengu jamia Ziwe tumwa warehema kwa wali mwengu jamia Ewe mtume Muhammadi salamu takuletea Inshallah mula wadudi neema takwegezea Akutu
Rabbi akupe wasila siku hiyo ya kiyama. Mtume, nasi milioni mara mtume kwa kuswalia, na sote tuko imara kukufuata nabia. Nasi milioni mara mtume kwa kuswalia, na sote tuko imara kukufuata nabia. Wewe ndiye tumi bora kushinda mitume pia. Wewe ndiye tumi bora kushinda mitume pia. Ewe mtume Muhammadi salamu twakuletea. Inshallah Mola wa dunia neema takuengezea. Akutukuze zaidi rehema kukushukia. Rabbi akupe wasila siku hiyo ya kiyama. Mtume, busara kiongozi, dini metuongozea. Umefanya yako kazi, khiana hukutumia. Wabusara kiongozi, dini metuongozea. Umefanya yako kazi, khiana hukutumia. Ndiwe tume muombezi, siache kutuombea. Ndiwe tume muombezi, siwate kutuombea. Ewe mtume Muhammadi, salamu twakuletea. Inshallah Mola wa dunia matakwengezea. Akutukuze zaidi rehema kukushukia. Rabbi akupe wasila siku hiyo ya kiyama.